Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi cha leo cha muongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 10 katika kitabu hiki cha ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati, tunachokitazama robo hii ya 4 ya mwaka 2021. Na leo tuna somo linalosema kumbuka usisahau. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Karibu mchungaji Tuvako. Nashukuru mwenyekiti. Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuendelea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu mkuu, muumba wa vyote, Bwana wa mabwana, wewe uliye mwokozi wetu, wewe uliye rafiki, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema. Tunapokutukuza na kukusifu, tunakuomba kwa namna ya pekee utukubali, takasa mioyo yetu na utusaidie kujifunza miguuni pako. Tusaidie kujua namna ile ambavyo inapasa tukumbuke yanayo tuhusu ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu sasa na milele. Na tusaidie kusahau yale ambayo hayafai kukumbukwa. Kwa namna ya pekee Roho Mtakatifu fundisha yeye anayetazama na kusikia, nasi tunaojadili katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. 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 Ninakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Amen. Mchungaji Mika, somo la leo linasema kumbuka usisahau. Maneno haya mawili yana umuhimu gani katika mawasiliano baina ya Mungu na watu wake? Asante mwenyekiti. Naona Musa anajitahidi kutumia namna nyingi za mbinu za mawasiliano kujaribu kuandaa Waisraeli kuingia katika nchi ile ya ahadi. Na amekwisha waelezea mambo mengi ambayo Mungu amefanya. Lakini moja ya vitu na lugha anayotumia ni kuambia wakumbuke, wasisahau. Ukiyasikiza haya maneno unaweza ukadhani okay, ni kama anazungumza kitu kile kile, lakini yako kinyume. Kusahau, acha kutosahau. Kusahau ni kinyume ya cha kukumbuka. Ya, lakini ukisema usisahau, maana yake kumbuka. Na yanaweza kutumika kuweka mkazo. Yamenikumbusha juu ya dondoo moja ambayo imeandikwa na Ellen White, ambayo sijachukua mahala ilipowekwa, lakini anasema hatuna sababu ya kuogopa mambo yaliyo mbele yetu katika siku za usoni, isipokuwa kama tutasahau jinsi ambavyo Mungu ametuongoza katika wakati uliopita. Na wako watu wengi wanasema tukisahau historia, namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Kantana, tukisahau historia then tuko katika hatari ya kuangamia. Historia ipo ili kutupatia mafunzo. Mahala fulani tulifanya makosa na tukajua kwamba kumbe ukifanya hivi inaleta hiki. Kwa hiyo tunajitahidi kutopita njia ile tena. Na lakini mahala fulani tulifanya vizuri na ikafanya, lakini nafikiri kitu kingine inachofanya moja ya mahubiri mazuri ninayopenda kwenye Biblia ni ile la Daudi. Kuna fungu moja nao katika Zaburi 92 fungu la 94 fungu la pili au la tatu, anasema kwa kuwa Bwana umenifurahisha kwa kazi zako, nitashangilia kwa matendo ya mikono yako. Yani ni kwamba anatumia historia kumpa ari, kumpa nguvu ya kwenda. Kwa hiyo anapotazama ni kama anayesema Mungu aliyekuwa na mimi pale ndiye huyu inaenda naye. Kama Daudi anavenda kwa goli ya sikile, anamwambia kwamba Mungu aliyenisaidia nikaua simba na dubu, atanisaidia mpaka akamwita yule mshenzi huyu asiyetahiriwa. Lugha ya Biblia haina maana ya tusi. Kwa kweli wale walikuwa ni watu ambao sio katika kundi la watu wa Mungu waliokuwa wamewekwa alama ya kwa njia ya kutahiriwa. Kwa hiyo juma hili Musa anataka kutumia lugha hiyo kutuonyesha umuhimu wa kukumbuka. Ili kukumbuka kwa maana ya
kutusaidia. Unajua kukumbuka, unanitendea wema mkubwa sana pastor. Na, kama nakumbuka itanisaidia kubehave, kujua namna ya kuhusiana na wewe. Maana hata watu wasema, ha, jamani, hisi ndo yule alimsaidia pale. Kama ningekumbuka yenyewe ingetosha kuniambia pana, huyu hafanyiwi hivi. Yeah. Kwa hiyo ni kama anasema Mungu, ukikumbuka Mungu alivyokutendea utajua Mungu hafanyiwi haya. Lakini kuna kutosahau pia ni hivyo hivyo. Yeah. Kwamba usiposahau yale ambayo Mungu amekutendea. Labda hapa specifically somo letu litakuwa linazungumza kukumbuka neema ya Mungu. Na hapa tuna maana namna ambavyo ingawa hawakustahili lakini aliwahurumia. Yeah. Akawapa nafasi nyingine na akafungua njia ya wao kutoka Misri. Si kwamba walikuwa wamestahili. Na vituko walivyomfanyia. Na unaweza kaliona ile kwenye fungu kuu. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani. Nimetamani ingekuwa na Biblia nyingine ingenisaidia kasirani. Jangwani. Tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa. Mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Yaani ni hasira tu wamemtia. Na Musa anawaambia, lakini angeendelea mbele anawaambia pamoja na hayo mliofanya bado amefanya iwezekane kwenu ninyi kuwa hapa. Bwana ameonyesha neema yake na rehema zake, na kwa hiyo kukumbuka neema yake kwa ajili ya au neema na wema wake, kutosahau kile Bwana alichotenda. Nadhani somo hili ni la muhimu sana kwetu. Kwa sababu maisha yanajaa changamoto. Na tukikumbuka Mungu alivyotutendea wakati hali inapokuwa sio nzuri itatupatia nguvu. Kwa hiyo ninataka kuamini kwamba tutakapopitia kumbukumbu la Torati na kuangalia hii kukumbuka na kutosahau, ingawa inazungumza juu ya Waisraeli, itazungumza juu yetu sisi katika safari yetu ya maisha na safari yetu ya kwenda mbinguni na katika mahusiano yetu na Mungu. Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri katika somo letu la leo. Mchungaji Tuvako, neno kumbuka linatumikaje katika muktadha wa ishara ya upinde wa mvua baada ya gharika? Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana pia na namna Mchungaji Mika alivyotuanzishia mjadala wa leo, na nikakumbuka hiyo kauli aliyoinukuu ni nukuliwa kutoka kwenye kitabu Life Sketches ya Ellen White ukurasa 196. Anaposema hatuna cha kuogopa kuhusiana na wakati ujao isipokuwa kama tutasahau namna Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Tulikuwa na nyuma kabisa katika somo la pili la nadhani la robo robo hii, somo la Musa la historia. Naam, robo hii, somo la pili. Naam, nakushukuru sana. Na mimi ninapoingia kwenye swali ambalo mwenyekiti umeliweka hapa. Ndiyo. Ninaangalia upinde wa mvua kwa muktadha wa ule Mwanzo sura ya 9 aya ya 8. Nadhani si vibaya tukaisoma pamoja na mpenzi mtazamaji. Ndiyo. Rafiki yetu mmoja, si mbaya kumtaja, Mchungaji Meshack Mahende amependa sana kusisitiza ya kwamba tuwe tunaisoma Biblia. Na jambo hilo si jambo la kupuuzia, ni jambo zuri sana. Tuiache Biblia iseme kile ambacho imekusudiwa tukipate. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ile ya 8, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Aya 11, na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema,
Hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni na utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi upinde utaonekana winguni nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Unapoiangalia ishara ya upinde, unapoiangalia Mwanzo sura ya 9, Bwana Mungu anapoitamka hii ishara kwa familia ya Nuhu, unapoangalia kile tunachozungumzia juu ya kukumbuka, unaona mambo yafuatayo. Mungu ameadhibu, amefanya lile tendo ambalo wasomi wazanazuoni wa Biblia wanaliita tendo geni. Ameleta gharika katika nchi na ameteketeza kila waovu waliokuwepo na wasioamini, ameteketeza na viumbe kwa sababu ya dhambi na uovu wa wanadamu. Ameokoa familia ya watu nane. Na baada ya hapo wanapotoka ili wakabarikiwe upya katika kuendeleza uzao ambao umedumu kwa rehema tu. Bwana anaweka ishara. Na ishara hii ya upinde anapoiweka anasemea, na hapa leo kwa muktadha wa somo letu la juma hili ni juu ya kukumbuka. Na ninapenda kauli za kukumbuka, lakini kilicho nishangaza awali ni kile ambacho nadhani mwenyekiti utakumbuka tuliwahi kukizungumza katika masuala ya agano. Nyuma katika robo kadhaa zilizopita tulipojifunza juu ya agano la milele, tukatambua kwamba katika hii ishara ya upinde Mungu ndiye asemaye nitalikumbuka, na wala hasemi tu Nuhu utalikumbuka au mtalikumbuka. Anashuka katika viwango vya mwanadamu anayefanya naye agano na anajiweka pale na kusema kama vile wanalingana hivi, kana kwamba anaweza na yeye akasahau. Mungu asiyesahau anasema nitalikumbuka. Nikiliangalia hili nitalikumbuka. Ninaona uhusiano huu katika sehemu hii ya ukurasa wa 114 kama uhusiano wa mwanadamu anayemwambia rafiki yake mpenzi ya kwamba nikiwa naangalia hiki kitu nitakukumbuka. Nikiwa naangalia mahali tulipokutania tukizungumza mambo yetu ya msingi ya maisha, nikipaangalia nitakumbuka na kukumbuka. Na hivyo Mungu anaweka mazingira yanayoonesha uhusiano. Sio tu agano pase, yani sio tu agano kama tu mkataba fulani wa mapatano, lakini kama hoja ya msingi ya mahusiano. Na nisome hapa sasa kwenye ukurasa huu 114 anaposema bila shaka Mungu hahitaji upinde wa mvua kukumbuka ahadi yake na agano lake. Hahitaji. Alizungumza tu katika lugha ambayo wanadamu wangeweza kuelewa. Badala yake upinde wa mvua ni kwa ajili yetu kama wanadamu kukumbuka ahadi ya nani? Ya Mungu na agano lake ambalo amelitoa la kutoiharibu dunia tena kwa maji. Kwa maneno mengine, upinde wa mvua ulikuwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kukumbuka agano hili la pekee ambalo Mungu alilifanya. Kila wakati upinde wa mvua unapotokea, watu wa Mungu wataweza kukumbuka sio tu hukumu ya juu ya ulimwengu kwa dhambi yake, lakini pia upendo wake kwa ulimwengu na ahadi yake ya kutokugharikisha tena dunia. Lakini hii hatuiachi hii. Ibara inayofuata nadhani tunaweza kuita ya pili kutoka chini. Upinde wa mvua katika anga unakuwa muhimu zaidi sana leo. Wakati kutokana na mwendelezo wa sheria za asili, wanasayansi wengi wanapinga wazo kwamba kulikuwepo na gharika ya ulimwengu mzima hapo mwanzo. Wengine wanahoji wanasema haiwezekani Mungu akaweka ishara ambayo yeye mwenyewe haiwezi kuiondoa.
ni hoja ya ajabu sana na inawekwa hapa ikinukuliwa kutoka kwenye kitabu cha wazee na manabii kilichoandikwa na huyu mjumbe wa Mungu Ellen White kwamba gharika wanabishana wasema kutokana na sheria za asili gharika isingekuja ingekuwa kana kwamba Mungu ameweka kitu ambacho yeye mwenyewe hakuweza kukiondoa. Mungu anaweza kufanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kukielewa. Na kwa sababu mwanadamu hawezi kukielewa, anajenga hoja ya namna hiyo. Ninaomba mwenyekiti nimalizie kwa ukurasa wa 119. Ndiyo mchungaji. Ukurasa wa 119 kwa ajili ya swali hili unaoneshwa katika ibara ya kwanza. Asemapo maneno haya. Ni kukuu kiasi gani kujishusha kwa Mungu na huruma zake kwa viumbe wake wanaokosea kwa kuweka upinde wa mvua mzuri. Angalia zile rangi. Ule upinde unapopamba katika anga. Rangi tamu. Unaona rangi zote zile ambazo tunaweza kuziita rangi za msingi. Samawati, manjano, zinapangwa pale. Na anasema, unavyoonekana katika uzuri ule. Na anasema ni ishara ya agano lake na wanadamu. Mungu anasema kwamba, anapoutazama yeye, anapoutazama upinde, atakumbuka agano lake. Hii haimaanishi kwamba angeweza kusahau, lakini anazungumza nasi kwa lugha yetu wenyewe, ili tuweze kumuelewa vizuri zaidi. Lilikuwa kusudi la Mungu kwamba kama watoto wa baada ya vizazi vingi, wakiuliza maana ya safina, ya kupendeza, kumradhi, safina, ya kupendeza, linalovuka mbingu, wazazi wao wanapaswa kurudia kisa cha gharika na kuambia kwamba aliye juu sana alikunja upinde na kuweka katika mawingu kama uhakikisho kwamba maji kamwe hayataigharikisha tena dunia. Nikomea hapo. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, kuna usemi kwamba jambo la kusikitisha juu ya historia ni ni kwamba kamwe hatujifunzi katika historia hiyo. Tuambie juu ya habari ya siku zilizopita katika somo letu la juma hili. Asante mwenyekiti. Kati pasta naeleza nikavutiwa na ukurasa wa 122. Kuna mpangilio kanakoweza kuonyesha kumsaidia mtu kutafakari juu ya gharika hiyo. Ndiyo. Labda hiyo tutamuomba mtazamaji mpendwa mwenye mwongozo ule wa mwalimu basi apate kuona. Sasa na mimi nianze kwa kusoma mwenyekiti sura ya 4 ya Kumbukumbu la Torati. Ndiyo. Nisome fungu la 32 hadi 39. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako. Tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii kwamba kumetokea neno lolote kama hili kubwa au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka katika moto? Kati ya moto kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu ametenda wakati gani? Amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu. Amen. Hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbinguni amekusikizisha. Sikiza sauti yake ili akufundishe na juu ya nchi aliyokuonesha moto wake mkuu. Ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili
kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa, wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Actually baadaye hata tunaweza kusoma na fungu la 40, naweza kulisoma hata sasa. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazo kuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako milele. Mwenyekiti, katika somo letu hapa, ndio Musa anawarudisha nyuma katika historia. Ni kama anayesema, unajua wenda mmesahau kwamba mlikuwa mliumbwa, na kwamba hakuna kingine. Nadhani wanaelewa vizuri hawa watu, sijui kama watakumbuka, maana Misri kulikuwa na miungu mingi mno. Mingi mno, yani mingi mno. Na Mungu alipoweka mapigo alikuwa anaipiga ile miungu. Na Mungu anakuwa kama anayewaambia, ni Mungu gani aliyeumba? Alafu akaambia, ni wapi mlisikia Mungu anaongea kutoka kwenye moto na watu hawafi? inanipa picha ile siku ile kwenye mlima. Ulipokuwa na tetemeko na radi na nini, na hata Bwana alipoanza kuzungumza wakamwambia Musa, sikia, tumesikia. Tumesikia kabisa. Safari ijayo. Tumesikia. Na sasa wewe unaenda, sasa unaona, tunakuomba uende huko Bwana. Biashara wewe. Zungumze naye vizuri. Mwambie yani chochote anachotaka kutuambia, tutafanya. Na sisi tuko tayari kufanya. Na najua Musa naye akaenda kweli. Ndio. Na alipoenda kumwambia Mungu, Mungu akasema, "Yeye nimewasikia." Nimewasikia. Na kwa hiyo Mungu anamwambia, Musa anamwambia, "Ni wapi mliona Mungu?" Yaani hao hivyo vinavyoitwa Mungu hivyo. Yeah. Anaambia, "Si mmeona kabisa yeye." Yeah. Alafu anamwambia, "Mnakumbuka alivyo mmeona Mungu gani anaenda kutoa taifa katika taifa?" Maana kapelekwa Yusufu pale. Yeah. Kaenda kawekwa. Yeah. Na Israeli wakawekwa eneo lao. Yeah. Na iliwasaidia kujihifadhi wakakua. Yeah. Yeah. Na unaona hatimaye anaenda anachukua taifa kutoka ndani ya taifa jingine. Yeah. Alilihifadhi pale ndani na amelitoa. Yeah. Tena anasema alipowatoa. Yeah. Hakuwatoa kwa namna ya kawaida. Yeah. Aliwatoa kwa ishara na maajabu. Yeah. Za kutosha kukumbukwa. Yeah. Unajua hata sisi tunakumbuka leo kwa sababu. Yeah. Mapigo yale, yeah, tunashangaa. Yeah. Walivochinja katika lile pigo la mwisho, katika ile nani ya mwisho. Yeah. Na kupaka damu kwenye miimo ya milango. Yeah. Walipofika bahari ya Shamu. Yeah. Ikawa hakuna njia. Yeah. Mungu akafungua bahari. Yeah. Wao wakapita, tena wanashangaa, wanaimba. Yeah. Wale wakaja. Walipoingia ndani, bahari ikarudi. Yeah. Ikafunika. Yeah. Walipofika mahala hakuna maji, mwamba ukatoa maji. Yeah. Walipokuwa kisafiri juu mchana jangwani, Bwana anaweka kivuli. Yeah. Na kufanya, si hata wenda kile kivuli kilikuwa na kaisi. Lakini basi Bwana anaweka kivuli. Yeah. Sitaki kusema hilo sana. Yeah. Lakini ni kwamba Bwana alihifadhi mazingira ambayo sio ya joto la kuwaumiza. Maana yeah, jangwa ni baya mno mchana. Mm. Mimi nime wakati fulani nilitoka kutembea Dubai pale. Yeah. Mchana una kama unaunguzwa. Yeah. Yeah. Joto lake. Yeah. Lakini Bwana akawa anaweka usiku umeme. Yeah. Wako salama. Yeah. Mwamba unatoa maji, chakula kinashuka toka mbinguni. Yeah. Yani kando ya hivyo bahari nani mto Yordani pale nao utafanya vituko vyake vya mbele hapo. Yeah. Lakini Musa anawaambia, "Mmeona huyu?" Yeah. Si mmeona? Yeah. Alafu anasema ili mpate kujua. Yeah. Ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Na hapana mwingine. Na unajua kishatumia neno ndiye. Ndiye. Maana yake hakuna mwingine. Yeah. Ila ukisema ni. Yeah. Yeah. Mm. Huyu ni mke wangu. Yeah. Inawezekana kuna mwingine tena nao ukasema ni mke wangu. Ni mke wangu anayefahamika. Lakini ukisema huyu ndiye. Yeah. Haitarajiwi tena mwingine awepo. Yeah.
Kwa hiyo ukasema ili kwamba Bwana awafundie kama ndiye. Musa akaendelea tena kukumbusha yale maajabu ambayo Mungu aliwatendea. Akayaeleza tena, baadaye akawaambia kwamba sasa mjue sio tu kwamba msiye mkasahau lakini mzishike amri zake. Mkatii na maagizo yake. Kwa utaona hii inawaonyesha kwanza kwamba kama si rehema za Mungu wasingetoka Misri, na kwamba haikuwa rahisi wao kutoka, na kwamba aliwapitisha katika mataifa ambayo yana nguvu, lakini yani katika mazingira ambayo hayawezekani, ili awaonyeshe kwamba yeye ndiye anayetenda. Kwa upande mmoja kwao wanajifunza hivyo, na wana kitu cha kuelewa kwamba wanapoingia wasije wakajaribiwa na vimiungu vingine vya pale. Lakini unajua naliona somo hili kwa upande mwingine, nikawa Mungu anatuambia sisi kumbuka. Labda atasema mbele, lakini kumbuka yao hii inazungumza kwetu. Nitaka nipeleke kwenye maisha ya namna alivyotukomboa, lakini nadhani tutaizungumza mahali fulani mbele. Ila nikataka niseme tuna fursa ya kukumbuka jinsi ambavyo kwa kweli, yani ukihesabu mibaraka ya Mungu inatosha kukupa nguvu kusonga mbele. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyolitazama somo la 10 hivi leo. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kumbuka usisahau. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde. Ubaki kando ya redio yako na kando ya runinga yako ili uzidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 10 la kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati. Somo linalosema kumbuka usisahau. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na tunaporejea ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, kuna nini katika kujihadhari katika Kumbukumbu la Torati 4 aya ya 9 na aya ya 23, na hilo linaambatana na wajibu gani katika sehemu ya mwisho ya aya ya 9? Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa katika kufahamu namna ambavyo Mungu ameshughulika na watu wake katika historia, na naiona tena inapotokeza hapa katika hii tahadhari ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa hapo. Nadhani swali hili linatulengesha pale kwenye ukurasa 116. Ndio. Anaposema jihadhari usije ukasahau. Na unapoangalia zile aya, ni jambo jema kuzisoma aya ya 9 na 23 unaposema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yote uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. 23, jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Jihadhari, jihadhari. Haya marudio sio ya ajali, yanarejea tena kusisitiza kile ambacho Mungu anasema ni salama kiroho wakifuata, na hivyo wajihadhari, kwa sababu adui ambaye daima amewaongoza wana Israeli kuasi atawataka wafanye hicho ambacho kinawafanya wapoteze baraka zao. Na ninachokiona kwenye somo letu kwenye ukurasa 116,
ni maelezo kwanza ya neno lilotumika. Jihadhari. Jihadhari, ambalo kwa kweli linaendeleza mlolongo wa misamiati. Ndio. Sijui kama madam mwenyekiti unaweza kutamka hili neno la leo la jihadhari. Kwa Kiebrania. Biyite ilikuwa sio ngumu sana. Tovlak ilikuwa sio ngumu sana. Sasa hii ya leo haina hata vowel moja. Haina irabu. Haina irabu hivyo inatamkwa tu SMR. Basi utajua mwenyewe namna ya kwenda nayo. Lakini maana yake ikiwa jihadhari ambayo inamaanisha pia inatafsiriwa kama jilinde. Jilinde, hifadhi, tunza, weka sawa mambo yasitoke katika hali yake ya usalama. Cha ajabu zaidi, mara ya kwanza hiki kitenzi cha jihadhari ambacho kimefafanuliwa hapa ambapo kimetumika katika maandiko ni kabla ya dhambi. Wakati Mungu alipoagiza Adamu aitunze bustani. Yani, yani kama vile alimwambia hifadhi hii, ilinde, tunza. Itunze bustani ambayo Bwana alikuwa amempatia Adamu. Sasa ingawa Bwana amekuwa akizungumza na watu juu ya mambo maagizo yake, anajaribu kuwakumbusha ya kwamba hawapaswi kusahau. Wanapaswa kujilinda dhidi ya adui, lakini kwa kukumbushwa kile ambacho ni maagizo yenye kuwapa baraka. Na ninataja haya kwa ufupi, lakini nikisitizia juu ya mafungu yale mawili ya la 9 na la 23. Lile la 9 hususan kulingana na swali ulilouliza mwenyekiti, sehemu ya mwisho inaposema bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Ninaona picha ya Musa Mungu akizungumza, of course, kupitia kwa Musa anapoweka maelezo kwa Israeli ya kwamba moja ya mambo ya kujihadhari nayo ni shida ya usahaulifu. Jihadhari na changamoto ya kusahau. Na ili yakumbukwe yasije yakasahaulika, wewe uyajue ndio, yashike ndio, yafuate ndio. Lakini hawa watoto, kizazi kinachofuata, lazima kipewe hayo hayo maelekezo ili yasije yakasahaulika. Kwa sababu wewe mzazi usipowajibika, usije ukamlaumu mtoto na usije ukasema watu wamesahau. Kwenye mkutano mmoja hivi karibuni kule Mara, nikawa kwenye lango kabla ya mkutano kuanza. Na kiongozi mmoja ambaye ni mstaafu, mchungaji, akawa amewasili kutoka mbali. Amekuja kwenye mkutano. Na alipofika, kwa sababu nilimtambua kwa sababu tumetumika chini yake kama kiongozi wetu kwa miaka hiyo mingi, na lakini pia alitulea. Nikawahi kumpokea kwa furaha. Na alikuwa na kijana kiongozi mwingine ambaye alikuwa amempokea kutoka kwenye gari anakuja naye kuelekea kanisani. Na ndipo nilipompokea, tunacheka kuonana, hatua mbili tatu mbele huyu mzee akaniambia, nina hakika huyu aliyekuja nami wala hanifahamu. Wala hanifahamu. Unajua ninachozungumzia juu ya kusahau. Unafikiri inawezekanaje? Kwa mfano huo tu niliosema, wa kiongozi ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa kanisa nchi hii nzima, asijulikane kwa huyu kiongozi wa sasa, ambaye nilidhani anaweza akawa anapaswa ajue hao viongozi waliotangulia. Lakini huwezi kumlaumu sana. Kuna gap. Vivyo hivyo katika maandiko, yasingekuwa yamefundishwa kwa watoto na watoto wao, leo hili neno tusingekuwa nalo. Maana na uzito wa visa vya Mungu alivyotenda Misri, tusingekuwa nayo leo. Musa kaandika
akasema fundisheni, Bwana akasema peleka kwa watoto na watoto. Na hivyo leo tunaposema jihadhari, ni hakika ni kauli nzito sana, ya kwamba kumbe ni rahisi sana kuliko tunavyofikiria. Tunachukulia rahisi tu, Swahili siku hizi wanamnesema chukulia poa. Kwamba maisha yanakuwa sawa tu kwa sababu hakuna vurugu, tunajifunza neno la Mungu. Lakini kuna mambo ambayo yasipowekwa kwa namna ya msisitizo Mungu aliyokusudia, tunaweza tukajikuta tumesahau. Na nisome hii ibara ya mwisho inavyosema. Haikutokea kwa nasibu. Kwamba mara tu baada ya Musa kuambia wasije wakasahau, wasije wakaruhusu mambo haya yakatoka moyoni mwako, anamwambia, anawaambia kufundisha mambo haya kwa kizazi kijacho na kizazi kinachofuata. Sio watoto wao walihitaji kusikia kuhusu haya mambo, lakini pengine muhimu zaidi kwa kusimulia na kusimulia tena visa vya yale Mungu aliyowatendea, watu wasinge yasahau mambo hayo. Kwa hiyo ni njia zipi bora za kuhifadhi elimu ya yale Bwana aliyowatendea watu wake wateule? Mimi nakiona hapa, fundisha, rudia vile visa, shuhuda zile ziendelee. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, kulingana na somo letu la juma hili, kuna hatari gani katika hali ya ustawi? Oh, asante mwenyekiti. Pasta alipokuwa anaongea nikawa nafikiri vijana wa siku hizi, sitaki kuwalaumu vijana, niseme kizazi hiki sasa kiujumla. Ila hata taarifa huwa waangalii. Taarifa ya habari. Wengi. Yeah. Nina wanaona yani basi siku hizi kuna screen ziko nyingi. Kuna screen ya TV. Na simu. Na screen ya computer. Kuna screen ya simu. Kuna screen ya hizi tabiti. Basi sasa watu wako wanashughulika. Kwa hiyo sioni mara nyingi kama tulivyozoea zamani. Kizazi cha sasa wakiangalia taarifa wanafuatia tu, of course labda ni kwa sababu jambo likitokea linazungushwa kwenye mitandao ya jamii kubwa kubwa lile. Mengine ya kawaida sisi tunazoea kuangalia mpaka miradi ya maendeleo ya nchi. Ndio. Basi lakini na hisi labda wapo wanaangalia. Na wenda vivyo hivyo. Si wengi wanadhani ni muhimu hata kufahamu viongozi wetu waliopita. Historia. Nashukuru kwamba idara ya vijana ipo inafanya kazi ya kuwapitisha kwenye haya madarasa. Kanisani. Napongeza ubunifu wa waandaaji wa vipindi vyetu. Kwa sababu kwa kuwa wabunifu zaidi, wanaamsha shauku ya watu kuona umuhimu wa mambo yale. Sasa tusome tena. Kumbukumbu la Torati 8. Na nitasoma kidogo ndefu lakini ni muhimu. Sawa mchungaji. Na mstari wa 7 hadi wa 18. Mstari wa 7 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi nzuri. Nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde ya milima. Jangwani, si unajua shida ya maji? Najua hivi tukisikia tu vijito vya maji naweza kuwa nashangaa. Si tunaona kawaida fulani. Tukata gesi tufungulie ndani pale tu. Bila kuchukua mtungi kwenda kule. Nazungumzia vijito vya maji na visima vya jangwani. Wanakotoka inaweza kueleweka vizuri. Na chemchemi na visima. Anasema vibujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, utapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambapo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Fungu la 11, jihadhari. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, mm-hmm. na kujenga nyumba nzuri, mm-hmm. na kukaa ndani yake, mm-hmm. na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, mm-hmm. na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako, mm-hmm. aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, mm-hmm. aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka wa moto za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo sisemi moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Mm. Hao ni Waisraeli walikuwa naambiwa. Yeah. Lakini nadhani ujumbe ni halisi mno katika maisha ya kawaida. Yeah. Kila mtu yote anayefikiri vizuri ameshawahi kuona. Yeah. Unajua tulijifunza wakati tulipokuwa tunasema Mungu watamtafuta Mungu. Mm. Nadhani somo la juma lililopita alikuwa anaonyesha kwamba wakiwa kwenye shida baada ya kuwa wamekengeuka, wakimtafuta, watakapoona mambo hayaendi, basi wageuke wamrejee Mungu. Yeah. Wengi wamefasiri kutokana na hiyo kwamba wale wanaomwendea Mungu ni wale wenye shida. Na kwa hiyo ikiwa huoni shida hizo, simsumbue Mungu, muache ahudumie wenye shida. Sasa hiyo ni jambo la ajabu sana. Na iko hivyo kwa sehemu kubwa ujue. Ni mara nyingi yaani unapokuwa watu na shida afu unakumbuka uko serious na mambo ya Mungu, na unaomba, naombi lile unaambia Mungu, ukinitoa katika hili, na kuahidi nitakutumikia. Lakini ukishatoka kaenda, ukishasahau. Na ufahamu watu ambao walipokuwa vijijini, nyuma, walikuwa waaminifu sana. Yeah. Yaani ile shughuli zile za kidini, kufunga, kwenda kanisani, yaani kutunza sabato, yaani usingeuliza. Lakini walipokuja mjini, nchi za masiwa na asali, walisahau haraka sana. Shibe ina shida moja. Tunapofanikiwa watu tuna mwelekeo wa kutoona haja ya kuomba. Lakini somo hili linasema, Mungu anamwambia nakutoa kwenye nchi hii, na mimi ndio nimekuingiza na kuingiza hapa. Yeah. Nchi unaingia ina neema hizi na hizi na hizi na hizi. Na Mungu anasema yeye ndiye anakuingiza. Kwambie utakapoingia ukala ukashiba, ukasahau. Sababu kushika amri za Mungu, ukasahau kufuata maagizo yake. Na wala usiingie kwenye jaribu la kudhani ni ujanja wako umekuwezesha kufanya hivyo. Ni nguvu zako. Musa aliwakumbusha kwa sababu walikuwa wanaingia nchi ya maziwa na asali. Wale wapelelezi walileta taarifa juu ya yale mamizabibu yale ambayo kubeba hata lile linani moja ilikuwa shughuli. Nchi waliita nchi ya maziwa na asali. Yeah. Kwa si kwamba alikuwa anasema tu kwa kubahatisha. Yeah. Na lakini onyo ni kwamba mtakapokula. Yes. Nilitaka kupendekeza kwamba Mungu ndiye anayetupatia neema ya kuweza kufika katika mafanikio yote. Amen. Unajua kwenye sehemu ya kurasa wa 117 kulitolewa kisa cha msafiri. Ndiyo. Yeah. Ambaye aliwahi kusafiri na kiongozi mmoja. Yeah. Anatoa tu mfano wake rahisi. Yeah. Alipofika kwenye, unajua ufika wa ndege pale, si mizigo ile iliyopakiwa inakuja kuzungushwa kwenye mkanda ule. Akagundua kwake haupo. Yeah. Na anasema alichofanya ni kwamba alipiga magoti akaomba. Yeah. Miaka 34 baadaye. Yeah. Akitoka safari karibu kama ile ile. Ni miaka 34. Yeah, kitu kama hicho. Nisiemka kwa sababu miaka 34. Akifika katika eneo lile,
na akasubiri mzigo wake haukutoke. Na alikuwa na mke wake. Na alikuwa na mke wake. Mara hii apigi magoti tena. Anachofanya ni kwamba anamwambia usihofu, bima italipa. Kwa kuna vitu vingi vikija huombi tena. Yeah. Vinapunguza nafasi yetu ya kuomba. Namshukuru Mungu kwa moja ya kiongozi wetu wa kanisa aliwahi kwenye mfuko wake tu fedha ilichukuliwa, yani briefcase ilichukuliwa kwenye gari, akaja akaomba tena na aliomba ombi la ajabu sana yule mchungaji. Akasema Mungu, huyu aliyechukua ile briefcase najua ana shida ya fedha, kule ndani kwenye briefcase mahala fulani kuna 10,000 kwa wakati ule, nadhani miaka 85 na 86 hivi. Yeah. Ni kwa hela nyingi kiasi. Yeah. Kwa akasema naomba achukue ile 10,000 ili kamsaidie anirudishie hiyo briefcase. na aliomba. Yeah. Na ilirudi. Kumbe Mungu anaweza unaweza kaomba hata zama za bima hivyo vitu vikaja. Yeah. Lakini sasa jibu rahisi ni hilo. Kuna ambavyo bima haitarudisha. Yeah. Kwa hiyo hapa anachosema ni kwamba Mungu anapotuneemesha, yeah, si kwamba anatafuta njia ya kutupeleka mbali naye. Mm-hmm. Anataka atuonyeshe kwamba kuwa chini yake, yeah, ni mbaraka. Yeah. Na kwa hiyo kumbe ndio tungeomba zaidi. Mm-hmm. Unapokuwa umepata neema, umejenga, umelima, umefuga na neema zile zimetokea, anasema usisahau. Nakushukuru. Shukuru sana mchungaji Mika. Sasa mchungaji Tuvako, hoja ya kukumbuka sana inayoashiria ukombozi inaonekanaje kwenye Kumbukumbu la Torati? Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kwa kukumbushwa namna ambavyo ustawi haupaswi kuwa adui dhidi yangu, kati yangu mimi na Mungu. Naam. Usikae kama ngome inayonizuia kubarikiwa na uhusiano ule. Mm. Ninapoangalia hoja hii ya kukumbuka na hasa swala la ukombozi, naomba nisiseme yangu. Mm. Kumbukumbu la Torati 5:15 inasema, neno la Bwana linasema kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike sabato. Mm. Unapoangalia hizi aya kwenye sura ya 5 ya Kumbukumbu la Torati, utakuta kukianza na aya ya 6, kuendelea mpaka aya ya 21, unakuta kana kwamba ni tunaita siku hizi kwa lugha ya computer copy and paste. Amechukua kutoka 20 aya ya kwanza hadi, yeah, ya 17 akaitupia tu pale. Mm-hmm. Lakini kwa kweli sivyo. Kwa sababu aya ya 12 hadi ya 16 hasa ya 15, swala lile lile linalozungumziwa kwenye Kutoka sura ya 20 aya ya 8 hadi ya 11, limeongezewa ujumbe mwingine wa pekee sana. Musa anauandika, anauweka bayana kwa ajili ya Israeli. Anasemea swala lile ambalo ingawa sura ya 20 ya Kutoka haikulitaja hivyo, hapa analiweka kwamba ni moja ya sababu kwa nini uishike hii amri. Kwenye Kutoka 20, kumbuka aliumba. Yeye ni muumbaji wako. Lakini kwenye aya ile ya kwanza ya sura 20 anasema nilikutoa katika nchi ya Misri. Mm. Hivyo usiwe na Mungu mwingine ila mimi, ikawa amri ya kwanza baada ya kutoa ile preamble, ile kauli kabla ya kutoa zile sheria. Mm. Lakini unapokuja hapa kwenye amri hii ya 4 kwenye sura ya 5 ya Kumbukumbu la Torati, kumbuka ukombozi. Sabato ni kielelezo cha kukwambia nilikuokoa. Sasa hiyo haikomei hapo. Sura ya 6:12 inasemaje? Inasema maneno haya yafuatayo: ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Hiyo inaendeleza dhana ya ukombozi. Anaendelea kwenye sura ya 15,
fungu la 15. Napenda jinsi ambavyo hata mwandishi wetu ametusaidia pale kwenye ukurasa 118 katika kuorodhesha aya hizi muhimu sana ambazo kumbukumbu la Torati linazizungumzia kwa uwazi sana. Aya ya 15 ya kumbukumbu la Torati sura ya 15 anasema, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako, kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Yani ujumbe wa kwamba ninakuamuru unakuja na muktadha wa ukombozi. Bila huo sikuamuru tena, kwa sababu nilikisha kuonesha upendo, ndio maana ninakuamuru pia kwamba utende. Sasa anaendelea kwenye aya nyingine ya 24. Zipo zingine nyingi, lakini nende ya 24 aya 18. Kumbukumbu la Torati 24 aya ya 18 ambayo inasomeka hivi: bali kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika Misri, Bwana Mungu wako akakukomboa huko, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Aya 22 sura hiyo hiyo ya 24. Nawe kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Sasa unaona, nilipokuwa naiangalia hii sehemu na haya mafungu, hizi aya, nikasema lile jambo tunasema kuzungumza kwa kurudia sio redundance katika mazingira kama haya. Yani sio kuzungumza tu kwa kukosea kwamba ni kwa kosa umerudia. Lakini ni kusisitiza. Lakini kusisitiza kiasi gani hivi? Kiasi ambacho huyu Mungu anasema kwa kurudia rudia, tena kwa neno ambayo maneno yanapangana vile vile kama alivyosema awali, kana kwamba kweli amefanya kile kitendo cha kunukuu na kutupia pale. Lazima ituambie huu msisitizo unasema Israeli, usipotambua mimi ni mwokozi wako umeisha. Hivyo kwa Israeli ya kale, lakini nasi kwa leo kama Israeli ya kiroho, tusipoona ishara zinazotukumbusha ukombozi, tukisahau hizo, tutasahau jinsi alivyotuokoa kutoka kwenye utumwa. Ni kweli kwamba somo letu haliendi moja kwa moja kusema weka ishara inayokukumbusha ukombozi. Lakini kweli hatuna kitu ambacho kinasimama kutukumbusha ya kwamba Mungu alinitoa kule. Najua mpenzi mtazamaji anaweza akawa na lake kila mmoja katika maisha yake ambalo Mungu alimuokoa kutoka kwa lile. Lakini ameweka ishara gani? Je, alirudisha shukurani ipi inayofanya ionekane dhahiri ya kwamba anakumbuka Mungu alivyomuokoa? Nimalizie kwa hili. Waefeso sura ya 2 aya 8 hadi 13 inazungumzia juu ya neema. Tumeokolewa kwa neema. Na si vizuri nikaisema tu, lakini nikaisoma pia pale inavyoeleza kwa kauli mtume Paulo anayoitumia, ambayo wengine wamedhani mtume Paulo anapoongelea neema anaongelea tu katika muktadha wake wa Agano Jipya. Kumbe anaitoa huku kwenye Kumbukumbu la Torati. Anaisema hivi katika Waefeso sura ya 2 aya 8. Nasoma aya chache hadi ya 13. Neno la Bwana linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. 11 anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Ndipo anamalizia aya 13, lakini sasa. Hii lakini imekaa pazuri. Kwa pale ambapo ulikuwa hakuna tumaini, pamebatilishwa. Nani? Kristo Yesu. Anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo.
ishara yetu kuu kuliko zote ni wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Na huo utukumbushe, ametutoa utumwani kiroho. Ametutoa katika utumwa na anatuweka huru. Yeye ndiye mwokozi peke yake. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la leo. Kumbuka, usisahau. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika siku ya leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1 na robo usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Mika atatupatia ombi. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na mumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa somo hili la kumbuka usisahau. Kwa kweli kama tukikumbuka ulikotutoa paka hapa tulipo, hatutasahau kukutii na kukushikilia. Kati zingine tunadhani hata mafanikio tunayoona ni yetu sisi wenyewe. Tusaidie kwa ajili ya tafakari ya somo hili, kila mmoja akatafakari tena. Ni wapi ambapo huenda tumeacha kukufuata kwa kudhania tu kwamba vile tulivyo navyo vinatusaidia. Kumbe kuruhusu uwepo wako uendelee kuwa kati yetu na utuongoze, ndiko kutakapofanya tuvifurahie zaidi na utupatie vingine vilivyo bora zaidi. Amina. Asante Baba, tunajiweka wakfu na kumuombea mtazamaji mpendwa na msikilizaji, ikiwa yuko ambaye anaumwa, kwa ajili ya fursa hii tunaomba mkono wako wa uponyaji ukapate kuwa juu yake. Ikiwa yuko ambaye anakufahamu lakini amekuwa kisita kufanya uamuzi wa kukufuata njia yote, kwa ombi hili Baba msaidie kufanya uamuzi huo leo. Amen. Ikiwa yuko ambaye ana changamoto nyingine yote ile ambayo kwa kweli hata amekata tamaa, Baba mkumbushe tena kwamba kwa ajili ya kifo chako msalabani hapasi kukata tamaa. Na wewe una utatuzi wote. Basi utubariki na ubariki mwongozo huu katika jina la Yesu. Amina. Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Nakushukuru mchungaji Tugari. Nashukuru mwenyekiti. Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji Ufunuo. Katika kamera, Negeri Peter Negeri akichanganyia picha, Jennifer Mrema na fundi mitambo wetu Alpha Mapunda. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.